Tembea sambamba nami kwa mara nyingine ndani ya simulizi hii iitwayo Ndoa Tata. Simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Unaweza ukaipata simulizi hii kwa namba 0625 99 5872. Sehemu ya tatu tulimwacha Omar akiwa tayari amekwishaozeshwa Amina kwa ndoa yake ya kukamatiwa. Na tumewaacha wakiwa chumbani, ikiwa ni siku yao ya kwanza kabisa kuingia kwenye chumba hiki ambacho wataishi kama mke na mume. Tulimwacha Omar akiwa amekaa pembezoni mwa nchi ya kitanda, na Amina naye akiwa amekaa mbali kabisa kwa zaidi ya nusu saa, hakuna aliyezungumza. Na hii ni sehemu ya nne. Nilijifungua kiremba jambia, macho yangu yalipogeuka kumtazama Amina, alikuwa amebana miguu yake, mikono yake juu ya mapaja, kifinyanga finyanga gauni lake la harusi. Kwa mbali nilianza kusikia kilio cha kwikwi. Nilijisogeza karibu yake nikaketi naye. Amina, ni ngumu kuamini lakini imetokea. Tuna kazi ya kuaridhisha familia zetu. Toka utotoni nachukia sana ndoa hizi za kukamatiwa. Ona madhara yake kwenu, familia yako inakuozesha kwa kuficha kile jamii wanachokiita aibu ya mtoto mwari kuzaa nje ya ndoa. Hivyo wanakuozesha kuwaficha wanadamu wakati Mola wao anawaona, kana kwamba hawatambui hilo, na wanasahau kabisa ya kwamba hata iweje kilicho tumboni mwako hakibadili maana kwa kuzaliwa ndani ya ndoa wakati kimetungwa nje ya ndoa. Familia yangu nayo masikini ya Mungu, ina hofu kijana wao nisije nikaenda jela. Hawajari kabisa wala kutilia maanani kile kilichojiri. Wanaona ni kawaida tu. Amina, Amina, tuna haja ya kupanga mashauri ya maisha haya kwa sasa mpaka Jabir atakaporudi. Tujue nini kilimsibu na kwa nini alitutupa mkono na kutuacha katika mtihani mgumu kama huu. Japo kwa sauti ya kusita sita ya kilio alionayo Amina, lakini aliongea kwa uchungu sana. Jabir, Jabir sio mtu mzuri Omari. Nina imani usiku ule aliona kila kilichotokea. Alijua fika nini kinaendelea, kwa sababu nina uhakika alirudi. Alikwenda kunichukulia ice cream tu mara moja, lakini hakuona haja ya kutegua kitandawili hiki na kutuacha peke yetu wapweke kama vile vifaranga vya kuku vilivyopoteza mama yake, tena katika mvua kali. Ona sasa amekuvisha mzigo ambao wala hustahiki. Ameuvunja sana moyo wangu. Najuta kujuana na mtu yule. Usiseme hivyo Amina. Omar, nisiseme hivyo. Kuna nini zaidi ya haya ninayoyasema? Huioni hali halisi aliyotuacha nayo Jabir? Kuna nini hapa cha kuogopa? Hatuwezi kuyafumba macho Omar. Jabir ametutenda vibaya. Huyu ndio yule rafiki uliomuita zaidi ya ndugu. Najuta kwa nini ulinikutanisha na kiumbe kama huyu. Omar, isingelikuwa wewe yote haya yasingenikuta. Ha? Nilipigwa na mshangao. Lakini Amina hakuonekana kujari kabisa mshangao wangu. Aliendelea kutupa robota la lawama. Dhamira yake inaonyeshana wazi kabisa. Hakuwa na nia nzuri na mimi. Nia yake ilikuwa ni kunichezea tu. Hakuna chochote kile ambacho alikuwa amekipanga juu yangu. Najuta kuvunja msimamo wangu. Ni heri ningengangania na kile nilichokianza mwanzo. Sikuwa nikitaka, lakini nilijipa matumaini. Niliamini huenda na tabia kama zako Omar. Kumbe sivyo. Urafiki wenu ni wa mashaka tu Omar. Moyoni mwangu nilijisemea, Amina anastahiki kuwa hivi. Anastahiki kuwa na hisia kama hizi. Machozi yalizidi kumtoka. Kilio nacho kikaanza kusikika sasa. Sikutaka kumnyamazisha. Niliamini mwanadamu anapoumia moyoni, moyo wake ukawa na majeraha, njia pekee ya kuupoza moyo huo na kuyatoa majeraha yake basi ni kulia. Tena muache alie kwa sauti. Kadri machozi yanavyomtoka na hisia zake kupitia kilio zinavyotoka, basi hupata nafuu ndani ya moyo wake. Ni kama tiba kwa majeraha yake. Hivyo nilimwacha Amina endelee na lawama anazonilaumu na kilio chake, kwani alistahiki hivyo. Ulifika muda wa chakula cha mchana. Kungwi naye aligonga mlango. Kabla ya kufungua nilimnongoneza jambo Amina. Amina, jikaze, itabidi tuigize hapa. Unajua nikuja niku. Niliuendea mlango na kufungua. Nilitamani aishie mlangoni, lakini haikuwezekana. Wala halikuwa jambo rahisi kiasi hicho. Jambo la kwanza, kungwi huyu alipoingia alimrushia robota ya lawama ya maneno Amina kwa kumkuta na nguo zake zile zile za harusi.
Tena alisisitiza asiitie aibu familia. Wewe sikukuelekeza wakati uko na mumeo? Huyu ni mumeo kwa sasa. Wewe ndio uliyataka yote haya. Nini unafanya? Unataka kuiaibisha familia au kuniaibisha nionekane sina jambo nililokuelekeza? Sitaki kabisa kuona utoto wako. Nilidakia, shangazi. Usijari, mimi na Amina sio watoto wadogo. Tunajuana muda mrefu sana na unalijua hilo. Tulikuwa tuko kwenye mazungumzo, lakini mbona atabadili tu. Mbali ya maneno haya, Kungwi alionyesha wazi kutokulizika na hali aliyomkuta nayo Amina. Asingelipenda kumkuta tena Amina na vazi hilo atakaporudi kuchukua vyombo. Amina alitikisa kichwa chake kuashiria ya kwamba amemfahamu anachokisema Kungwi huyo. Nilitulia kwa sekunde mlangoni baada ya Kungwi huyo kutoka, kisha nikamsogelea Amina. Amina, inabidi tuigize mbele ya macho yao. Tuonyeshe mapenzi ya mke na mume kama wanavyotakiwa kuishi, lakini tukirudi ndani na kuwa peke yetu, ile imani na dhana ya kwamba kuta na madirisha na milango ya chumba au nyumba imewekwa kuyatunza yale yaliyo ndani ya chumba au nyumba hiyo yasitoke nje, itabidi ifanye kazi sasa. Amina alidakia, unadhani tutaishi vipi kwa kuigiza mtoto wa kike Omar na mtoto wa kiume? Huoni ni majaribu haya kwetu? Hakuna gumu Amina, tukisema na nafsi zetu. Ni maneno ambayo niyarejesha kwa Amina. Kweli wa mambo, moyo wangu haukuwa na hata chembe ya mapenzi kwa Amina kama mpenzi, bali jirani na ndugu wa karibu. Hayo ndo alikuwa mapenzi yangu kwake. Kama ilivyo nami moyoni mwake, Amina naye hakuwa na mapenzi yoyote zaidi ya hivyo. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu ya kupanga mashauri ya maisha tutakayoishi mimi na Amina, Amina alielewa na kuinuka. Aliingia bafuni. Chumba chetu kilikuwa ni master bedroom. Alibadili nguo zake na kuvaa nguo za usiku. Urembo wake ulidhihirisha wazi kiasi cha kufanya vinyweleo vya mwili wangu kunisimama. Masha Allah, Amina ni binti kweli, ana kila sababu na sifa za kuitwa mke wa mtu. Maneno haya yalipita akilini mwangu pasi ya Amina kuyaona. Alitoka kwa mwendo wa haya sana, macho yake akiwa ameyainamisha mpaka akaharakiza kuketi nisimuone mgongo wake. Tuliketi kwa ajili ya chakula cha mchana mpaka tunamaliza. Kungwi hakuwa amerejea. Dakika chache baada ya kumaliza chakula hiki, mlango uligongwa. Kisha Kungwi alijitambulisha. Baada ya kumjua, nilitamka kwa shauku kuu, karibu, pita tu. Alipoingia ndani, Kungwi alinikuta nikiwa nazichana nywele ndefu za Amina zilizoanguka mpaka karibu na kiuno chake, huku nikimpaka mafuta na kumsifia uzuri alionao na uzuri wa nywele zake. Alionyesha tabasamu kisha akatamka, "Ah, mambo si haya sasa. Ulitaka kuniangusha shoga?" Na vigeregere vilifuata. Amina nami tulitabasamu. Nami nikamwambia, "Ah, shangazi, acha mambo yako. Tulikwambia mapema, bado tu tuko kwenye mazungumzo. Ulikuwa na haraka tu." Alicheka na kutoka nje baada ya kumkuta Amina na vazi aliyotamani kumkuta nalo. Haraka sana alipotoka, Amina alikaa mbali nami na kujifunika kwa haraka sana ushungi kichwani wake. Nilivuta pumzi, nikatabasamu kuona ya kwamba tunaelekea kufaulu mtihani wetu. Tunaelekea kuzijenga imani za viumbe kuamini ya kwamba tuna mahusiano. Moyo wangu ulisema lazima tuishi kwa mwendo huo. Kisha Jabir atakaporudi nimwachie mzigo wake kama ataelewa kile kilichotokea. Nilimwambia Amina, tumefanya vizuri sana. Na imani atatoka akiwa na furaha. Si hapa tu, hata tukitoka nje, tukiwa mbele za watu, tuchonyesha hali hiyo. Lakini usiku utapongia Amina, nimenunua godoro hili unaloliona chini ya uvungu wa kitanda kwa ajili ya kulalia. Utalala kitandani nami nitalala chini kwenye godoro. Tutaishi hivyo Amina, kwa sababu nafsi zetu hazina mapenzi
kama mke na mume. Lakini mikataba iliyofungwa kituo kile cha polisi, amri zilizowekwa, lakini heshima ya familia yako na yangu, wanavuamini ya kwamba lazima uzae ndani ya ndoa. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya nne ya simulizi hii itwayo Ndoa Tata, simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Unaweza ukaipata simulizi hii kwa WhatsApp kupitia namba 0625998872. Asante na tukutane tena wiki ijayo.